Hei bwana, sasa ni kusepa mzee kwenye eneo la vita. Arasema wapuzi ya mna kuondoka. Wameondoka pamoja na Toxic Gesa kwamba sikiliza. Hapa tunawazunguka. Pita nje hii kwengine unapita huko ngone pita huku. Tugawanyikeni. Sasa majeshi yanagawanyika, wengine wanapita huko, wengine wanapita huko. Kwa ajili ya kuweka mtukati mzee. Sasa wakati huo wale wawindaji hunters. Asombo kafungwa mdomo. Tukusombo ni wa Japani akwambia ni mpuzi unataka kupiga kelele hapa tuletee balaa. Wakiangalia maskini pale ziko zile toxic gas bomb. Akambao sogea. Wewe muangalie binti. Mimi natangulia sawa, naenda kwa akili wote. Naenda kuchinja. Haya sasa. Binti akaachwa pale. Sasa ni kwenda kuchinja chinja. Kwenda kusafisha safisha baba. Mwanaume kwanza akachomoa hizo silaha zake maalum. Anachovya chovya kwanza kwenye sumu ya nyoka mzee. Akikupiga moja hiyo baba unalala hapo hapo. Na habari yako tunakusahau, kwanza tunakubatiza atakao ulikuwa unaitwa Jongongo, maana majina ya jamani magumu, tuitwa Mariam saa hiyo hiyo. Wewe usikwamini mambo haya. Sasa yake kwa mtu chini ulinzi mzee. Hiyo hapo. Mambo mambo. Kichwa. Ukikaa vibana wewe unakula. Ile unashangaa jirani yako amepigwa mzee shingo na wewe unakula shingo. Pia mdomo hivyo hivyo. Ya kichwa nini? Sasa nakuja mzee na chinja kaa ng'ombe. Hebu ana. Haya sasa. Chinja mje kata kichwa. Aha. Chalanga, hizi ni nini dongsi ya? Asomba na tuone majeshi ya kichira kwamba wao itakopo wamekimbia. Sasa cha msingi ni muweze kuchukua hizi toxic game. Hizi toxic gas muweze kuzipeleka kijijini kwetu. Mimi hapa ngoja niende kupambana. Na kwamba mjanisikia, chukueni hizi mpeleke kule kijijini. Na kwamba hawa mahali ambapo walikopo wanaishi ni kijiji cha karibu kabisa na hapa. Ambia kwa makini, usichelewe kurudi. Maana akichelewa kurudi pia watahisi vibaya, labda kimemkuta kibaya. Sasa bado vita vilikopo ni vikali. Wachina wanakimbizwa wale guerrillas wachache. Hebu wana wakatona zili kushambuliwa na usnipa na target ya kufa mtu. Fanya haraka, fanya haraka. Maskini mmoja kapigwa risasi ya mguu. Binti anaangalia nyuma. Kambe akimbia wewe. Salimisheni hizo, salimisheni mzigo. Binti naye pia anajibu shambulizi mzee. Cha msingi hapo ni kukimbia pamoja na mzigo. Kambe akimbieni, niacheni kushambulia. Tapoteza muda hapa. Mwanaume anataka kuchomoa bomu. Alizibuliwa moja. Bomu hamna kuchomoa hapo, ataenda kuchomolea huko kwa mbele ya safari. Sasa mzee mkubwa anamuita Tani Gali. Au unaweza kumuita Wolf. Ujamani shida wa Wolf. Yaani mbwa mwitu wa vita. Ha, ni balaa. Au unaweza kumuita Tani Gali. Huyu hapo mnyama. Binti anamuita Wong Defang akizidi kupambana. Jina lake original unaita Ting Tang. Ha, ni shida. Hawana majina magumu kama mizizi ya miti shamba. Bado majeshi yanazidi kusonga mbele mzee. Ilikuwa ni patashika ngoko chanika watu kuvaa magunia kama soma sambara. Kini Defong amefika mahali amechoka. Ambia Ong Defong ile yako ni nzima. Akamwambia sikiliza, cha msingi salimisha kwanza mzigo. Akamwambia siwezi kukuacha Ong Defong.
Siwezi kwenda nikakuacha peke yako fanya haraka. Nasema nitahakikisha kwamba nakuwa salama. Itakuwa ni mjinga ni unahakikisha mimi nakuwa salama wakati mzigo unakuja kuchukuliwa. Fanya haraka uondoke kujua kwamba nchi itakuwa kwenye hatari. Maana yake ni kwamba hizi silaha kama zitachukuliwa watu itakuwa ni risi sana kuja kuwavamia wao kwa sababu nilikwambia kipindi hicho zilikopo ziko civil war, yani watu wa bara moja walikopo kipambana wenyewe kwa wenyewe. Hasa eneo moja kabisa ambayo ilikopo nuko maeneo ya East Asia, mashariki mwa Asia, na hapa ambapo hivi vita vinapambana ni North East mwa China. Umeona? Yani kaskazini mashariki mwa China. Kwenye vilima ambavyo viko huko mashariki, kaskazini mashariki. Tuende kazi. Sasa binti ambaye anaitwa Wong Daifeng anafika mahali aliyekuwa chini ya ulinzi mzee mkubwa. Hakuna kwenda sehemu yoyote. Yep. Chini ya ulinzi baba. Lakini kicheche mzee mkubwa Wolf alikuwa yuko mbali. Binti maskini amewekwa chini ya ulinzi. Tangali anaangalia tu. Wanamsogelea. Piga na risasi, risasi iko plain, yani ina kitu yote ndani, iko empty. Jamaa linacheka. Ambia la, sasa mbo zako zimekufikisha wapi? Ulijua kwamba utakimbia muda wote? Anasema sikilizeni nyinyi wote. Hakuna hata mmoja atakaondoka kwenye misitu. Ambia binti, yani kujiamini kwako kunanivutia sana. Lakini ya nini uweze kuleta kiburi kwenye mdomo wa mamba angalikuwa uweze kukatiza maji? Akwambia sikiliza. Sileti kiburi kwenye mdomo wa mamba hapa huko nyumbani kwa watu na kwamba muda wote unafukuzwa. Kwambia sio mbaya. Kama unajipa matumaini kwamba utakuwa salama wewe, sidhani. Binti anasema hapa kwetu wako watu ambao hawezi kuangalia mkifanya upuzi wenu. Na wala hata msogope kwamba mimi hapa eti msoofu kwamba mimi hapa tinaogopa kufa. Mimi kama nikufa niko tayari kufa muda wote kwa ajili ya nchi yangu. Hamna mtu yote kunitishia kati yenu hapa. Nadhani kwamba mmeniteka. Hakuna chochote ambacho mtaweza kupata. Wako wa China wenye hasira na nchi yao. Watakuja kufanya kitumbao, pige kibao. Nini? Kitumbao, unajua kitumbao mtoto wa kike? Kambe inaonekana kwamba una adabu kwa wanaume. Kuna zana kwamba kuna mtu yote kutuambia si kitu chote hapa. Tutawageuza majivu chapu. Akaambia la, hao wanaume wote wanashikilia risasi kwa mwanamke mmoja. Si wanawake hawa? Kuna mwanaume hapa? Hapa mna chochote ambacho mnaweza kufanya? Yaani nyie wote mmekufa. Tena binti anacheka kwa dharau. Akamba wapuzo kubwa nye. Nanshikia mirisasi huwa. Nalisikilize lijinga limoja hapa. Niko tayari kufa. Kama mnataka kuniua ni uoni. Pige risasi kama mko tayari kupiga risasi. Tanigali maskini anaangalia binti. Ni mzalendo wa nchi yake. Yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake. Jamaa anamcheka. Ambia sikiliza, tuwezi kukuua. Bado tuna matumizi makubwa sana na wewe, kwa hiyo hatuwezi kukua. Wewe muda wako wa kufa ukifika tutakuwa kamtemea mate. Mwanaume akakaa makini, kama watamshambulia binti basi naye pia atajitokeza. Nago! Kamata huyu. Mimi tafadhali niachieni eti. Niachieni wajinga wakubwa nyie. Binti ana kauli kali kinyama. Sasa upande wa pili. Chaliwa wanamuita Pil. Jina lake halisi wanamuita Shi Miguel. Pamoja na mtoto wa kike Twa. Wao kazi yao ilikuwa ni kusafirisha ile mizigo waipeleke kijijini kwao. Bali Roma. Mbele lakini unahakika kwamba Tanigela atakuwa salama? Ndio fahamu. Inaona kwamba ni hatari mno kwa sababu wao wa Japani wako wengi. Takuja kuleta hatari mno. Anasema lakini usiogope, tuwe kwanza kijijini afu tuangalie namna kwenda kumsaidia. Ndema kwamba kijijini kwa sio mbali sana na hapa. Wakachukua ile mizigo. Lakini unaambiwa wakati wao wanafanya vile, yuko mjapani mmoja ambaye alikopo yuko wapi, na kwamba sasa hii ni hatari. Hata kwa kijijini pia wanapeleka balaa, kwa sababu kama huyu spy mmoja atawachunguza na kujua ni wapi wanapolekea,
kijiji kizima kinaweza kuja kupata shida. Sasa kicheche anaanza kumnyemelea mmoja baada mwingine. Picha na mmoja kwanza hapo nyuma. Yeye picha na mmoja baada mwingine. Sasa jamaa anashangaa mbona nyuma kulikuwa na wenzangu wako wapi hapa? Chukua, chukua. Sasa tunashambuliwa, tunashambuliwa. Kuna watu wamechukuliwa. Chukua. Anasema kiongozi kuna watu wamechukuliwa hapa. Chukua. Sambusha. Mimi nakwambia Chongua yuko. Na jamaa alikuwa hapo nyuma yake anaitwa Chongua. Sasa Chongua onekane sijui ni chenza. Sangre mwezo. Kama atafuta kila mahali. Nimeleona. Sawa. Wengine nyinyi ndio upande wa pili, kushoto wengine kulia. Sangawa. Tushinde. Sasa namtafuta kichecho jamaa anaambia ana shida. Yana mezoe misitu ni nyumbani kwao huku. Mwanaume huyu hapo mzee. Mwanaume wa kazi kazi baba. Wanasema hapa kazi tu. Chekie mambo. Sikachomolea kwanza huyo mkameme. Unajua mkameme wewe? Hiyo hapo. Sasa mwanaume anashuka namna hiyo mzee. Kita kwanza mmoja chinja. Azo kubwa anageuka na shangaa mkali amedanki kama monkey. Yule kule upande wa pili. Haya sasa. Wanakuja mezama kwenye mtego mzee. Walichomwa wao. Bado anazidi kuja baba. Bado anazidi kuja mzee mkubwa ni usipime. Haya sasa. Nimtafute mtafute. Hiyo, hiyo. Haya sasa. Ah! Mchekie matuse uchali. Mchekie matuse uchali. Uchali ni shida. Wanamuita Tan Girl. Huyu jamaa mimi namuamini. Jiho. Wewe sogea hapa. Jiji sogea. Kaambia sasa. Tuongoze msafara huko upande wa pili. Wageuze kule kule ulipotoka. Wakati huo bado mzee mkubwa anatafutwa mzee. Hiyo. Haya sasa. Haya sasa. Huyu jamaa ana kasi kama jini. Haya nimpige stop mnato wa shingo hiyo kwanza akavunja shingo pale pale. Namba mzee mkubwa ana kasi kama jini mzee. Yupo. Haya sasa. Hao jamani shida. Saluti kwake mzee mkubwa anamuita Tangal. Shambulia. Shambulia na shangaa mzee amepita kama mshale. Kambengangania vizuri wasije kwenda mahali twendeni. Jamaa wako anao hasira na huyo mwanamke. Ha. Mzee mkubwa anasepa tu. Anazidi kudisappear. Lakini hapo anawatafutia tu sawa kwa sababu nia yake ni kumkomboa mtoto kike ambaye anaitwa Dai Feng. Chibo. Anakwepa risasi namna hiyo. Waweza kuwa anasema tugeuze upande wa pili huku. Mavamizi yalikuwa yanafanyika upande wa pili, wao wameenda kule. Chibo. Haya sasa. Chinja. Hau jamani shida. Sijaona. Bado sijaona mzee. Akaambia twende mnaja kuuliza swali hapa. Twende wewe. Anza kushangaa shangaa hapa, kushangaa mwisho mara moja, tena mara moja kubwa sana mara nusu. Sasa kamshika mkono ni kusepa mzee. Hiyo hapo. Wazo kubwa bado wanakuja hapo nyuma. Wanaunga tela mzee. Haya haya. Jamaa wako akapita sehemu akaona kuna nyuki wa kutosha hapo juu. Kuna wapuuzi hawajanijua kwambie wewe. Jificha hapo mbele sawa? Jificha hapo haraka. Sasa binti hajajua kwa nini anaambiwa ajifiche. Sasa akija kiangalia hivi jamaa anakuja sio atamuona hata kama atajificha. Kumbe jamaa anataka ajifiche, anataka kutungua kitu hapo juu. Akawashushia tu wako kazawadi mzee. Utasema nacho. Mama we. Mama we, watu walingatu hapo mzee. Fanya haraka tuondoke. Sasa ni chapu chapu kusepa. Wewe kimbia kimbia kimbia. Sasa ni kusepa mzee na nyuki wao. Fire.
Wazo kubwa wanakuja hapo nyuma mzee. Wanaunga tela. Haya sasa. Jamaa anafika mahali aligundua kwamba ni mwisho wa safari yao. Binti anasema hapa hatuwezi kwenda. Chini nimekwambia chini ni mbali wewe. Majeshi yanakuja, chini ni mbali. Jamaa akatuunguliza kwamba tunaruka hapa turuke. Ah, binti ni muoga huyo. Chini ni mbali kinyama. Sasa wakashukia mpaka chini. Haya sasa, hiyo hapo. Sasa mzee mkubwa sniper hakukubali hivyo, akapiga kwanza ya kwanza mzee. Akapiga ya pili, akampiga mtoto kiko kwenye mguu. Akapiga na tatu, akapiga pale pale mzee. Huyu jamaa ana target ya kutu. Yaani huyu sniper ni shida. Yaani unaposikia sniper ni balaa, mtu mwenye uwezo wa kupiga risasi atakuwa mbali, ndio maana wanaitwa wadunguaji. Yaani uko mbali lakini anakushambulia. Akaambia hapa cha msingi ni tuweze kujua watu watakuwa wamelekea wapi. Na pia silaha zetu kule nyuma tujue zimepelekwa wapi. Kwao tugeuze. Maana kuna walokuwa wametangulia na silaha. Sasa pia lazima wapate zile silaha kwa sababu silaha ni za muhimu mno. Sasa tani gali ilibidi kumchukua binti kumchomoa mpaka juu. Hali yake maskini ilikuwa ni mbaya mno. Amepigwa risasi mbili za mguu. Na sumu ya risasi ni hatari mno kwa sababu risasi pia inao sumu. Inapozidi kusambaa kwenye mwili inakuwa ni hatari mno. Kwa hiyo ndio maana inashauriwa mtu anapopigwa risasi haraka iwezekanavyo risasi ile iweze kutolewa kwenye mwili kwa sababu inaendelea kumwaga sumu kwenye mwili. Na damu inavyozidi kuzunguka kwenye kufanya mzunguko wake kwenye mwili inazidi kuzunguka na ile sumu. Kwa hiyo sumu inazidi kusambaa kwenye mwili kwa haraka hivyo ndivyo jinsi sumu inavyosambaa kwenye mwili wa binadamu. Jamaa nasikilizia mapigo ya moyo. Basi alihitaji kumshtua kidogo mapigo ya moyo si. Ndio hivyo. Hakuna njia. He, limpiga kibao cha uso. Unafanya nini wewe? Utamaduni gani huo? Eh? Nikasema. Unafanya nini niache basi kwambie sikiliza. Hii sumu hapa itakuja kukuua. Hii sumu inasambaa haraka mno. Kwa nataka kukupa matibabu. Kachomoa panga. Eh, wewe subiri. Matibabu gani hayo? Matibabu yana gani hayo? Eh? Unachomoa kisu kikubwa namna hiyo? Mimi sikujui wala wewe pia unijui. Akaambia sikiliza, mimi ni mchina kama jinsi ulivyo mchina, kwa unahitaji kusaidia. Unafanya kazi gani? Eh? Jamani muindaji. Alikuwa anazo dawa maalum. Akaambia ngata hii. Ngata. Hiyo ni kwa ajili ya maumivu. Yaani hapo ni kwenye wenye kukunja tu, akaambia ni ngate mimi. Kukunja tu binti ameshindwa kuvumilia. Jamaa akaambia ni ngate. Ngata sasa. Na maumivu ya hatari si. Kapakalia pale ile dawa. Kama sikiliza, hii itaua sumu yote ambayo ilikopa kwenye risasi. Sio naleta kulialia hapa. Utakuwa salama baada muda mfupi sawa? Ndio sawa. Asante. Asante ya nini? Mbona unaleta shida hapa sasa hivi? Chumwana kitambaa kamfunga vizuri. Nasema inauma eti. Kiangalia amemngata jamaa kwambia pole. Samani kwa kungata. Jamaa vitu kama hivyo wala tawazagi limekoma hilo. Ujamaa anaitwa Vicky Wu, jina lake kabisa original Vicky Wu. Ila kwa jina la picha anaitwa Tan Guy. Au unaweza kumuita Wa Wolf. Sasa tunakuja kwenye kijiji kimoja. Yuko mjomba mmoja, ndo mjomba wake na Tan Guy. Anaitwa Old Knife Uncle. Yaani mjomba kisu cha zamani.
siju kwa nini mwite hivyo, Old Knife Uncle. Ujamani mfavuma mzuri sana kwenye kijiji ambacho Tan Guy anatokea. Old Knife Uncle. Lohia likupa natengeneza shoka moja safi kabisa ili litaweza kuwafaa kwa kazi mbali mbali hapo kijijini kwao. Kijijichi ya kiko mbali sana na pale ambapo milima ile inapatikana. Gafa na shangaa mjomba. Basi ilibidi kutoka kuangalia na kina nani ambao wamefika. Sawa. Wewe kuna shida gani? Nini? Kupufua. Nini sasa? Kwambia funga mdomo. Shibuzi zalan tuhola. Kidogo yeye wosh kinaendelea. Dadashu. Arasema tulikuwa tumetoka kule tumekuja. Nimetoka kule mmekuja na nini? Sasa kabili mjomba aende kuangalia. Ni mzigo hatari mno. Anafungua likuta ni gesi za kutengenezea mabomu. Alishtuka sana. Haya sasa ni hatari mno kuweza kuwa na gesi za kutengenezea mabomu kwao. Kwa sababu pia kumbuka kuna msaliti kuna mjapana ambaye alikuwa anawafuatilia. Inaweza kusababisha machafuko makubwa kwenye kijiji chao. Hizo gesi ni gesi hatari sana. Na pia wajapani watakiwa kuzipata kwa sababu watakapozipata watawashambulia wao wenyewe.